bwana yesu asifiwe ninashukuru mungu adhuhuri ya leo kwa sababu ya kuwa na nafasi ya kushiriki neno tena tunaweza sahau saa zingine tufikirie kwamba ni kawaida kuwa hapa kila jumapili na kupokea neno lakini kupitia janga la korona tunajua kwamba sio jambo la kawaida ni kweli kwa hivyo kila wakati tunapopata nafasi kuwa katika nyumba ya bwana kusikia neno ni vizuri tukaabia mungu ni asanti pia nikishukuru wazazi wangu bishop uh, Dr. jimmy kimani na mom, pastor alis na pia wachungaji wote ambao tunahudumu nao pamoja kwa nyumba ya bwana nasema ni asante kwa hii heshma kwa kusimama mahali hapa na pia nimeoa bwana asifiwe pia mimi nimeoa na nina mke ambao ni wa kike na kwa sababu yuko hapa ni vizuri tu asimame watu waweza wakaniunganisha na yeye unajua naweza kuwa unaniunganisha na watu wengine kwa kwahivo i simama ndio watu wa jue mke wangu ni nani amen huyo ndio mke wangu na tunashukuru bwana adhuhuri ya leo ningetaka tushiriki neno la mungu na tunaposikia neno najua kwamba baraka zitaingia ndani ya maisha yetu nataka tuingie kitabu cha waibrania mlango wa tisa na laini ni ya kumi na mpaka kumi na t wahibrania mlango wa tisa mlango wa kumi na moja mpaka kumi na lakini kristu akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyokubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mkono ama kwa mikono maana yake isiyo ya ulimwengu huu wala si kwa damu ya buzi na dama mbali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele kwa maana ikiwa damu ya buzi na mafahari na majivu ya dama ya ngombe waliyonyinyiziwa wenye wachafu hukuta, hutakaza hata kusafisha mwili basi si zaidi damu ya kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumwabudu mungu aliye hai 5 na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza hao waliyoitwa waipokee ahadi ya urithi wa mirere baba ni asanti kwa neno tukaweze kupokea na kwa kweli mahali hapa tuko kwa hii hekalu ni kwamba kuweza mungu baba kuconnect na neno lako ama kuungana na neno lako tuko viwango tofauti tofauti ombi langu adhuhuri ya leo ni kwamba ukaweze mungu baba kupitia roho wako mtakatifu ukafunue hili neno kwa kila mmoja wetu, wetu kwa kiwango chetu mungu baba kwa uwazi na kwa urahisi in simplicity and clarity katika jina yesu kristo ni asanti kwa maana huko mahali hapa na tunaomba kwamba tusikazuiliwa tukazu, na jambo lolote kusikia hili neno tukaweze kupokea hili neno mungu baba na nikaweze kufanya kazi maishani mwetu tupokee sifa na tupokee utukufu baba ni katika jina ya yesu kristo tumeomba na tumeamini amen nimeandika hapa maana ya dhabihu ama definition ya dhabihu na inasema kwamba kupeana kutoa kusalimisha kitu iliyo ya dhamana maelezo ya dhabihu ni kwamba kupeana kutoa kusalimisha kitu iliyo ya dhamana sana bwana yesu asifiwe uh, wakati, wakati wa kitambo wakati wa baba yetu ibrahimu wakati wa yakobo wakati wa wale ambao walikuwa agano la kwanza walikuwa wanatilia maanani sana dhabihu na hata wakati huu tunatilia maana dhabihu lakini wakati ule kama venye tumeona neno likituelezea ni kwamba hii dhabihu ilikuwa inatolewa kupitia kuchinja ng'ombe na kuchinja mbuzi na kuchinja um, dutura inaitwaje dutura o oh, njiwa hizo zote kiwango cha ndege kiwango cha ng'ombe kiwango cha kila kitu kwa hivyo wakati wowote ambapo walisikia kwamba maisha haiko maisha sawa anasikia kwamba wanahitaji kufanya kitu ndio maisha, maisha ikaweze kurekebika ni kwa sababu mwanadamu kawaida mwanadamu ako katika dhambi na ndio maana yesu alija ndio akaweze ku kuparet ama kuweka kando mambo ya thambi na mambo ya ungu kwa hivyo nyakati zile walikuwa wakisikia kwamba kuna shida labda uh, kumekosa mvua ama labda watu wamekuwa na ukaidi sana wakati mwingine wanaona watoto wamekuwa watukutu hata kama wakati kama huu lakini na sasa nawaelezea juu ya wakati ule so walikuwa wanasikia kwamba ni lazima wafanye jambo ndio lile jambo likaweze kuanganisha na mbingu ndio nao mbingu ikaweze kuachilia neema yake na kupitia kuachiliwa kwa hiyo neema mambo inarudi sawasawa bwana yesu asifiwe kwa hivyo tunaona kwamba ile ilikuwa ni dhabihu na ndio maana nimeita ujumbe wangu wa leo yesu dhabihu inayofaa bwana yesu asifiwe yesu dhabihu inayofaa tutoke sasa wakati wa kina ibrahimu na wakati wa yakobo kwa sababu hayo sisi usoma kwa Biblia. mahali tumetoka kwa labda kabila zetu koo zetu tunajua kulikuwa na shoshu, na shoshu, wa shoshu na mpaka huko mwisho sini kweli ingawaji labda uwezi ukajua wote lakini unajua uko na lineage fulani in the african setup, or maybe in the asian setup, or maybe in the European setup wakati uko kwa hizo tradition zao pia walikuwa wanafanya yale bwana asifiwe kwamba wanaona kwamba lazima patikane damu lazima wachinje na kupitia ile damu inakuwa ishara ya kuunganika kwa binadamu na divine ama where humanity would nai divinity kwa hivyo tunaona kwamba hata kama watu hawajafunzwa kuna ile jambo inafanyika tu unasikia kwamba tunafaa tutoe dhabihu na dhabihu si dhabihu tu inakuwa na ishara kuu kama ya damu na kuchinja ng'ombe ndio na ile ndamu nayo ikaweze kutakaza bwana yesu asifiwe kwa hivyo tunaona kwa wazi kwamba dhabihu ni kitu ya maana sana dhabihu ni njambo ambayo ni muhimu sana maishani hata wakati huu dhabihu ni muhimu lakini hiyo nitaelezea baadaye ndio nimesema kwamba yesu dhabihu inayofaa bwana yesu asifiwe kwa hivyo mwanadamu kwa hali yake ya dhambi anasikia kwamba after a while. ama baada ya muda fulani unaishi na familia yako unaishi na bwanako unaishi ukifanya kazi unaishi shughuli mingi za kila siku za mwanadamu wa kawaida unafika pahali unasikia kwamba mambo si sawa ama ni mimi tu nasikia hivyo peke yangu bwana asifiwe siku na wakati nafika unasikia kwamba you you need to do something so that you can provoke divine connection ndio kama yale mambo ambayo ya imekwandama sana labda umetafuta kazi kwa, kwa muda mrefu sana labda kwa mboma yako kumekuwa na shida ya magonjwa na maradhi kwa muda mrefu sana mambo kama hayo ndio naongea juu yake na haya mambo yanaletwa na bwana yesu asifiwe nilikuwa nasikiza mtaalamu mmoja juzi katika televisheni na alikuwa anaongea kutoka Kemri. anasema kwamba uh, hii virus ambayo ni ya corona inajua corona inaitwa ni virus daktari eh? e, virus, virus, nini virusi oh bwana asifiwe unatafuta maneno ya kiswahili hapa inakosa alikuwa anasema kwamba vile virusi vya korona kwa muda wa mwaka mmoja wameweza kuichambua na wakawata kupata vaksini bwana yesu asifiwe si wengine wetu hapa tumechanjwa kwa hivyo nikuonyesha kwamba vaccine within one year wameichambua na wamejua vaccine yake na sahizi wanadunga watu ndio watu wakuwe Immune, ama wakuwe free from attack of coronavirus bwana yesu asifiwe lakini alisema jambo likanistua akasema kwamba kwa miaka 30. miaka ngapi therathini wamekuwa wakitafuta wakifanya uh, research ama utafiti kuhusu virus ya corona na succeed. bwana yesu asifiwe hebu ninapokuelezea hii story ujiulize haya mambo ambayo tunapitia ndio tuweze kutakasika yanatoka wapi yanatoka kwa dhambi mbwana yesu asifiwe kwa hivyo akasema kwamba vile virusi vya korona ni kama bahasha imefungwa na waliweza kuifungua kwa hivyo wakiweza kuifungua pale ndipo wanaweza kujua iko formed namna gani naweza kosa medical explanation eh? lakini sinaja ukifungua kitu unapata kitu ndani sasa ile kitu wanapata ndani wanaweza kuitengenezea vaksini lakini akasema sababu kuu ambayo wameshindwa na kutengeneza vaksini ya hiv ni kwa sababu ile bahasha ya hiv ilikataa kufunguka bwana asifiwe kwa hivyo haya mambo ambayo yanatupata maishani na yanafanya maisha yetu ichanganyike na tutake kwenda kukipia kuweza kutakazika ni kwa sababu ya dhambi bwana yesu asifiwe uh, sasa niingie kwa ujumbe wangu kwamba tunaambiwa kwamba wakati wale watu walikuwa wanatoa zile dhabihu wakati akina ibrahimu walikuwa wanatoa zile dhabihu na akina musa na akina noa walikuwa wanafanya vile kwa sababu hakukuwa kumepatikana jia mbandala na mungu alikuwa amekubalia hiyo labda nifikiria hata mababu zetu na mababu ya mababu zetu hata wao walikuwa wanafanya vile kwa sababu hawakuwa na namna ingine lakini mababu zetu si alikunja ya yesu

the ama the old covenant bwana yesu asifiwe na hii jumbe kuna wakati niliumbili hapa nafikiria kama sio miezi kama tatu ama nne baada huko uh, nyuma siesi nikakumbuka kabisa lakini nisikia msukumo kwamba ni vizuri tusikize venye mungu anasema kuhusu yesu kwa sababu tumekosa kuchukua yesu na kumweka mahali ambapo panafaa maishani mwetu sio tu watu wa dunia hata sisi ambao tumeokoka bwana yesu asifiwe kwa hivyo walikuwa wanafanya vile kwa sababu hawakuwa wamejiwa njia mpya lakini miaka elfu mbili ambayo iliyopita yesu alija kutoka mbinguni na akaja akasema kwamba sasa mimi ndio dhabihu hamtaua buzi tena hamtaua njiwa tena hamtaua kuku tena kama mtaua kuku ama njiwa ama mbuzi mtaziua kama chakula bwana yesu asifiwe kwamba ile ishara ya kumwaga ndamu ndio kukaweze kutakasika kwamba hiyo ni dhabihu yesu alikuja akasimama pale akasema kwamba mimi sasa ndio dhabihu dhabihu ambayo inafaa bwana yesu uh, perfect sacrifice perfect ni ile kitu mandoa mandoandoa ama ile kitu haina ndosari ukisikia jina perfect unjue hiyo kitu Our God is perfect do you know that You can't uwezi kosoa mungu na akosangi That is the the meaning of the one perfect. zile uh, the bills like ya kitambo zile akinadamu walikuwa natoa na akina musa zilikuwa na naga na, na pahali fulani walikuwa nakakaa wanarudi tena Wakikaka, wanarudi tena hata na nahurumia mifugo ya wakati ule hiyo mifugo ilikuwa nachinjwa sana wanamwaka damu sana kwa sababu gani ile dhabihu ya wakati ule haikuwa inatosha lakini yesu miaka elfu bili iliyopita aliposimama pale kalvari akasema It is finished. yake It was once and for all. bwana yesu asifiwe bwana asifiwe Amen. kwa hivyo yesu ni dhabihu ambayo inafaa sacrifice na ni vizuri asubuhi ya, ya leo tunapoangalia neno tuweze kuelewa na ndio tukaweze kuweka yesu mahali ambapo anafaa maishani mwetu kama umekumbana na misukumo ya kimaisha nilikuwa mahali jana huko pande za mwingi na mahali ni, wale ambao nilikuwa naongelesha uh, wengine wako wameokoka na ni watu walikuwa kwa hali ambao wanahitaji mungu kwa hivyo nikawauliza misukumo ambayo inakuja maishani uh, misukumo ya magonjwa misukumo ya kukosa pesa misukumo ya mvutano wa familia hiyo mivurutano ndio inatupelekea kutafuta suruhu ndio? bwana asifiwe si wakati tumepata changamoto maishani tunatafuta suruhu so nikawauliza eh, hii misukumo na hizi shida zinatusukuma tutafute suruhu tunaendanga wapi Mmoja akasema tunaendanga kwa mungu But, wewe na mimi tunajua kwamba sio kwamba tunaendanga kwa mungu kuna mahalikuingine watu huwa wanaenda ndio? na kwa sababu tuko kwa hii dunia falme ni mbili tu nafalme ya mungu na falme ya kishetani si ndio? kwa hivyo mmoja akasema wengine wanakimbia kwa waganga sasa tuseme kama tuseme kama tu kma Solomon, kama you you have all what you want. Kama ni pesa unaandika check saa hiyo. Kama ni nyumba unakaa runda this week, unakaa the other week. Ugonjeki. Utaona maana ya Mungu kweli. Hata mganga utamtafutia nafasi. Yesu asifiwe. Lakini unajua nini? nafasbwaayesu asiwaiunajua ya maisha Idha kwa waganga ama kwa mungu hiyo misukumo haijakuja leo hata yesu mwenyewe alikuwa na misukumo Bwana Yesu asifiwe hata yesu mwenyewe alikuwa na misukumo na ile misukumo yesu aliyoipata alielekeza kwa neno la mungu alielekeza kwa madhabahu ya mungu kuna wakati mmoja yesu alikuwa ame, ameambiwa kwamba hajatoa kodi akaambiwa kwamba hajalipa ai ya israel bwana asifiwe sijui barua ama namna gani lakini ripoti ilikuja kwamba kulingana na mahesabu zetu hujalipa nini kodi na kama yesu anaambiwa wajalipa kodi simnaona hata wakati huo na wakati huu mambo ilikuwa tu same. lakini hii mambo inapotupata inapotusukuma yesu aliambia wanafunzi wake nendeni ziwani mutafute samaki na mkipata samaki ile mutoe pesa mndomoni mende mkaripe kra bwana yesu asifiwe kwa hivyo hii misukumo sio jambo mpya na si hati kwamba kama tuna misukumo maishani ni kuonyesha kwamba kunashinda maishani mwetu hapana the forces and the circumstances of life will always be there bwana yesu asifiwe lakini hizi vitu zinapotupata tunazielekeza wapi mungu anatwambia kwamba kupitia neno lake alitupatia yesu dhabihu ambayo inayofaa kwamba wakati wote ambao utakuwa na changamoto wakati wote tutafika mahali tusikie kwamba maisha imeshindikana yale mambo yote ile misukumo yote tuichukue tuielekeze kwa yesu bwana yesu asifiwe tukaielekeze kwa dhabihu ambayo inayofaa ukiwa uko na magonjwa na maradhi siku ya leo yesu anasema kwamba ama mungu anasema kwamba kwa sababu mungu na yesu na roho mtakatifu ni utatu si ni kweli adhuhuri ya leo tunaposikiza neno hata mimi mwenyewe nikijisikiza yesu anatuambia kwamba misukumo ambayo iko maishani na kwamba haitaisha kama yeye aliambiwa alipe kodi na kama akza kulipa kodi sijui kungeenda namna gani anatuambia kwamba ile misukumo tuko nayo saa hii misukumo ya kukosa kazi misukumo ya kukosa bwana misukumo ya kukosa bibi iynao pia ni misukumo misukumo ya kukosa fedha misukumo ya maradhi na magonjwa kwamba kwenu mmekuwa magonjwa baada ya magonjwa baada ya magonjwa yesu anasema wanangu hayo mambo yote yaelekezeni kwangu kwa sababu mimi nimefanyika dhabihu ambayo inafaa msipeleke hii misukumo kwa waganga msipeleke kwa waramali musipeleke kwa wale ambao wako na pesa unasema kwamba kwa sababu mtu fulani na fulani yeye yeye ni akona, ye ni tajiri sana ndio nitaenda nipelekee shinda zangu hatakusaidia bwana yesu asifiwe hataweza kukusaidia kwa hivyo the forces and the circumstances of life goisain bring them to jesus Direct them to jesus and once you do that you will see breakthrough. bwana yesu asifiwe utakapofanya vile utapata upenyo utaweza kuona watu wakipona utaweza kuona ukipata kazi mungu atakutumia mchumba wako utaweza kuoa utaweza kuolewa utaweza kubadilika jina bwana yesu asifiwe kwa hivyo yesu ni dhambiu ambayo inafaa na niwaambie ndugu na dada zangu hakuna jambo ambalo linaweza shinda dhambiu ambayo inayofaa sijui kama mwshawaijua kwamba wale watu wote ambao wanaenda kwa waganga dakika ya mwisho anajipatangas1 maybe okay najua niache kamawachaniachehiyo swali eh, tunaona we see by eh, signs eh, and uh, indications eh. kama mtu ametafuta msaada msaanda fulani na siseme specifically kwa waganga huyo mtu hata enda juu sana anawezaenda juu sana kwa sababu waganga na wachawi na hawa wote ni watumizi wa shetani e, mother, vision. What is vision? Maono. maono ya shetani ni gani ni kuiba kuua na kuharibu ndio? kwa hivo wale ambao wanakimbilia hawa watu wata wakienda juu namnagani wapate mali wapate ndoa kupitia uganga wapate nini dakika ya mwisho watarudi siku yaan bwana yesu asifiwe lakini mungu anasema kwamba yangu ni dhabihu ambayo inayofaa actually Bwana perfect. Perfect. asifiwe unajua nikiwa hapa nikishindwa na maneno naulizia perfect nini kamilifu Hallelujah. kamilifu mungu anasema kwamba yangu si kama ya wale wengine yangu ni kamilifu najua kwamba kila mmoja wetu mahali hapa siku ya leo angetamani kusikia kwa masikio yake yangu ya ni ile kamilifu kamilifu ni kumaanisha kwamba kama umekuwa na kanza na mungu aseme ni kamilifu hiyo imeisha katika jina ya yesu kristo kama umekuwa na hypertension, mungu akwambie kwamba dhambi yangu ni kamilifu hiyo yote imeisha kama umekuwa umekosa pesa kwa muda mrefu sana yesu akwambie kwamba mwanangu yangu ya ni kamilifu kwa masikio hiyo yote imefika mwisho hakuna venye mungu atakuelekeza kwa dhabihu kamilifu alafu rundi kwa ile shinda tena hapana fanyika mimi mwenyewe ina ushuhuda wa maisha yangu na mungu alikwambia ni kamilifu ni kamilifu kwa hivyo ndugu na danda zangu tukaweze kuelekeza misukumo ya maisha yetu na shinda za maisha yetu kwa dhabihu ambayo inayofaa bwana yesu asifiwe kwa hivyo na, nataka tuangalie tu, tunapoelewa hiyo mambo ya dhabihu kwamba tusikafanya makosa ya kurudi kwa dhabihu za kitambo nasikia nikihimizika na roho mtakatifu niwaambie hivi zile familia ambazo tumetoka koa ambazo tumetoka kabila ambazo tumetoka kuna mambo inafanywa pale na kuanzia leo ujue kwamba ikifanyika unapeleka maisha yako kwa dhabihu ambazo si kamilifu bwana asifiwe kama mmeenda nyumbani mmeenda uzonii ama hizo sherehe na unaona kwamba ati ndio hiyo uzonii iweze kukamilika watu wanaenda wanachinja mbuzi na wazee wanaenda pale wanasema maneno wanasema maneno ambao watu waelewi hiyo ni dhabihu ambayo haijakamilika na kuanzia leo ukienda pale wewe ukue kuani mkuu uambie kwamba mkichinja mbuzi huku ikue ni chakula mbwana Si simumeelewa sasa simnaufahamu sasa ile mbuzi ikienda ichinjwe pale ama kuku ichinjwe kama nyama iende ipikwe lakini sio kuchinja halafu kwanza kusema maneno ni kuonyesha kwamba mnapeleka maisha yenu kwa madhabau ambayo iko na dhabihu ambayo haijakamilika na ita bwana yesu asifiwe kwa hivyo tukaweze kuwa naufahamu. na ufahamu na tukajue kwamba kuanzia leo lazima tukimbilie dhabihu ambayo inafaa na sisi ambayo tumeokoka tuwe na ufahamu zaidi tusifikirie kwamba hii jambo inafanyika tu kama hauko makini utapata kwamba umeinamia ume zile madhabahu na dhabihu zake na itakurudisha nyuma bwana yesu asifiwe kwa hivyo unafanya maamuzi kwa sababu sasa uko na ufahamu na unaelewa haleluya haleluya bwana yesu asifiwe mambo manne, muhimu. mambo manne muhimu ya kufanya hali na misukumo ya maisha itakapokupata uielekeze vyenye kunafaa mambo manne muhimu ya kukuweza kukuelekeza misukumo na shinda za maisha inavyofaa unajua ndugu na danda zangu ma, saa zingine tukishukumwa na mambo sana maishani saa zingine ni kama tunajisahau sisi ni akina nani si ni kweli kwelie wengi wenu najua mmepitia hayo nimepitia hayo hata tukiwa tunasema kristo ni bwana shinda zimekuwa zimefuatana zime, zime mambo imekuja imesukumana mpaka karibu najisahau mimi ni nani nina uh, uhalisi gani lakini siku ya leo nataka niwaelezee mambo manne ambayo hata kama utasahau yale yote ambayo nimenena kupitia waibrania tisa mo, kumi na moja mpaka kumi na tano hii misukumo ambayo inatupeleka kwa dhabiu ambayo hazifai na kuanzia leo tukaipeleka kwa yesu Ikitupata tupata, tu isalimishe wapi. Nataka uweke yo kama swali. Iki tupata, tu isalimishe wapi. Where should we subject these forces of life to? Tu isalimishe kwa damu ya Yesu. When the circumstances and forces of life come against you, whether it is disease, whether it is uh, family strife, whether it is death, tu isalimishe kwa Yesu. hilo ni la kwanza damu ya yesu hilo ni la kwanza la pili tuielekeze wapi where should ii to when it comes against in life wediec to the name above all names the name of jesus christ misukumo inapotupata na kwa sababu hata hizi mnaponisikiza kuna misukumo uko nayo hujui kuendeje baada ya ibada kutakuwa sawa bora tu uielekeze kwa jina la yesu kristo bwana yesu asifiwe jambo la tatu inapotupata yapata nguvu gani ndani yetu kwa sababu ile misukumo wakati imetukujia inafaa ipate nguvu fulani ndio ikaweze kukuondokea ni nguvu gani iko ndani yako inapata ukombozi salvation in us when the forces and circumstances of life come against you it doesn't matter which circumstances but they fight salvation in your heart. that way you will be able to withstand jambo lanne nataka kuisema kwa kizungu kwanza ndiomwelewe what evidence should it find in us? what evidence should it find in us? Ama, inapotupata ushahidi gani umo ndani yetu ama inapatikana ndani yetu eti testimony inapata ushuhuda ndani yako um, revelation says that they overcame by the blood of the and the word of their testimony so when these things came wakati misukumo ya maisha inapokupata wacha ikapata ushuhuda ndani yako kwa sababu kusipokuwa na ushuhuda itaweza kukusukumia mahali ambapo hapafai kwa hivyo inafaa tuwe makini kwa, kushuk... kwa kushikilia agano jipya tuachane na agano la kale bwana yesu asifiwe tuachane na agano la kale tukaweze kukumbatia agano jipya na hii agano jipya iko na dhabihu I... ambayo inafaa na hii dhabihu ambayo inafaa ni kristo yesu mwana wa mungu alisimama akasema mimi ndio dhabihu ambayo inayofaa yale alikuwa ya kitambo msiyafanye tena hizi mkaweze kuyajua bwana yesu asifiwe uh, na kwa sababu sioni yangu sinitajaribu tu peke yangu nione kama nitatoboa bwana asifiwe tunapoangalia dhabihu ambayo inayofaa asanti mchungaji tunapoangalia dhabihu ambayo inayofaa yesu usisahau yesu ni dhabihu ambayo inayofaa he is the perfect sacrifice na wakati wote ambao utasimama na yesu utaweza kudhibiti maisha haya yote ambayo tumenena ni vizuri tuyatilie maanani kwa sababu yeye ni mungu mwema